Baba. Tunaimba sifa za Mungu. Sifa za Mungu. Hallelujah. Liza milele. Ni jambo gani usiloweza? Ninakuomba unisaidie Baba. Uliye uu iguna dunia, e Bwana, uabudiwe milele. Na kuabudu Baba, Jehovah, Jehovah, Mwamba, ni wewe, ni wewe, ni wewe, Baba, wona yetuchunga katika mazingira ambao tunaishi ndani. Utukuzwe milele Bwana, hakuna aliye kama wewe. Baba, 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 Mwamba, tunakuabudu kila siku Yesu Kristo. Haleluya. Tunakuabudu kwa shika maisha yetu. Tunakuabudu kila siku Jehova. Bwana uko mwema. Kwa kweli unastahili Baba. Tunaenda ya faraja. Naimba kila siku shukrani kwa sababu uko mwema. Haleluya. Uko mwema. Bwana usifiwe. Bwana usifiwe. Bwana usifiwe. Bwana, Bwana usifiwe. Kwa matendo yako ambayo unafanya, usifiwe. Kwa huruma zako kwetu Bwana, usifiwe. Kwa upendo wako, kwa huruma zako, kwa mkono wako, tunasema usifiwe. Bwana usifiwe. Bwana usifiwe. Mwamba wangu, Bwana uko mwema,
uko mwema Yesu. Soko kamilele Jehova. Kwa kila siku kwa ajili ya maisha. Milele yote uko peke yako. Kwa kila siku kwa ajili ya maisha yetu. Unaenda wana mbingu. Tukuka kila siku Bwana. Maisha yetu na kila siku Jehova. Tukuka kila siku kwa ajili ya maisha. Kila siku tunapumua sababu umeruhusu. Tukuka kila siku kwa ambaye kwa kukuacha kwa ruhusa ya mamlaka. Kwa kukuacha ruhusa Bwana. Tunaishi kwa neema yako. Haiko kwa nguvu zetu. Kila siku tunaendelea kwa neema yako. Mahali mahali ambapo watu hawakuwa na dhania. Yesu uko mwema. Hapo uko mwamba, uko kimbilio wa maisha yetu. Uko Mungu Jehova Jire. Asante Yesu. Asante kwa neema yako. Hey Yesu. Asante Bwana. Haleluya. Asante Bwana. Haleluya. Hey Bwana. Wewe ni kimbilio letu. Wewe kimbilio la vizazi vyote Bwana. Wewe unatosha kwetu. Unaenea Baba. Kwa kweli uzuri wako sijui ni ulinganishe na nani. Wewe ambao unakuwa juu ya marais wote katika dunia hii. Wewe ambao unakuwa juu ya wafalme wote Jehova. Huko Mungu mweza wa yote. Huko kimbilio letu. Huko Mungu mwenye mamlaka. Yesu asante. Unaendelea kutupatia kicheko pale ambapo tulikuwa tulishakata tamaa. Unatupatia kicheko Jehova Jire pale ambapo tulikuwa tunaona mambo hayaendeki. Wewe unatupatia tumaini Jehova, uko mwema. Haleluya. Yesu uko mwema. Uko mwema Bwana. Hey Yesu. Hey Yesu Bwana. Oh. Sote tuimbe Mungu wetu. Haleluya. Mungu wetu. Wewe ni mwamba, kimbilio na ngome yangu, wastahili waenea, unatosha kwa maisha yangu. Kwanza tena sauti imba Mungu wetu. Mungu wetu, wewe ni mwamba, kimbilio na ngome yangu, wastahili, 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 waenea, ye Masia, unatosha kwa maisha yangu. Uko Mungu Bwana, waenea Bwana. Kuitwa Mungu kwani wewe unastahili kuabudiwa, kusujudiwa, kuinuliwa, kuheshimiwa, kuinamiwa. Baba, kuinamiwa. Baba, kuinamiwa, maana ndiwe Mungu. Ah Yesu. Yesu Kristo. Yesu Kristo unastahili kuabudiwa. Unastahili kuinamiwa Bwana. Na ndio maana tuko tunajiunga na wale wazee 24 tukiendelea kuliinua jina lako, tukikushangilia kila siku, tukisema ya kwamba uko mwema Jehova, uko mwema mfalme wa ajabu. Oh, majina yo, majina mazuri yako Baba, yako tu Baba. Ewe Bwana. Hey, Masia. Hey, Masia. Masia. Nikutapeche. Masia. Nikuiteche. Ili ufurahi. Majina. Majina yo. Majina. Mazuri. Ni yako Baba. Ni yako tu. Yako Baba. Ewe Bwana. Hey, Masia. Hey, Masia. Nikutapeche, nikuiteche, ili ufurahi. Jehova Jire. Jehova. Jehova Nisi. Jehova Shama. Jehova Roi. El Shaddai. Eloshei, Elohim, Elolame, Adonai, oh Adonai, oh Adonai, maana ndiwe Mungu.
Majina yote mazuri ni yako mfano wa ajabu. Oh, kila jina nzuri ni yako. Unaitwa Elohim, El Shaddai. Adonai ni wewe. Yote ni majina yako na stahili. Ee Mungu uko mwema. Yesu na stahili. Oh Yesu. Asante. Paza sauti ya kuimba wazee. Wazee 20 na wenye uhai wa wazee 21 wazee 21 na wenye uhai wa wazee 21 wazee 21 baba na wenye uhai wa wanashuka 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 mbele za Wachungaji duniani wanajiunga na wazee 21 wanajiunga nao baba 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 nikisema wewe waimbaji ulimwenguni wanajiunga na wazee wanajiunga nao wazee baba he wazee wewe ni Mungu wa Kristo ulimwenguni wanajiunga na wazee 21 wanajiunga nao baba Yote na nasema Yote na nasema Ya Bwana Waene Ya Wazee, wazee Wazee 21 Na wenye Na wenye uhai wa Wazee 24 Wazee 21 24 Na wenye uhai wa Huko juu mbinguni Wazee 21 Na wenye uhai wa Baba wanashuka mbele za Najiunga nao Nami najiunga nao Ebu na wewe jiunge pamoja na wale wazee 21 wewe ni Mungu Oh wachungaji wanajiunga na wazee 21 Nami najiunga nao Oh baba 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 Nikisema wewe Wakongomani wanajiunga na wazee 21 Nami najiunga nao Anajiunga na wazee 21 jioni ya leo. Haijalishi tuko katika ma confinement lakini bado tunajiunga na wazee 21. Haleluya. Haleluya. Yote na nasema. Mane meandikwa ya kwamba na kila mwenye pumzi ya msifu Bwana. Haijalishi tuko mu confinement lakini bado tunapumua. Ndio maana tunajiunga nao jioni ya leo ili kukuabudu. Tunayo matumaini ya kwamba ipo siku tutaonana kwenye karamu kubwa huko mbinguni. Ah Yesu, tusaidie Bwana. Tuwe miongoni mwa washindaji watakao Yesu kwa mwema. Haleluya. Yesu nastahili. Oh Yesu natosha.
unaendelea kutupatia kicheko kwa kila wakati. Kwa kweli uko mwema kwetu. Kwa kweli uko Mungu. Yesu unastahili. Asante kwa upendo wako. Asante kwa huruma yako ambao unaendelea kuonyesha kila siku. Auache na kutuonesha upendo wako. Ah Yesu. Yesu uko mwema. Ah Yesu asante. Je tuta onana tena ukonga boya Yordani na bamo jana wa Kristo ona raha ya milele. Onane ukonga boya bahari tu ona ne kwa furaha ukoshi. Tuonane, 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 ngambo ya bahari, tuonane kwa furaha, ukoshi daiko mapo. Je tuta, onana tena, badaya. Doruba zote uko katika bandari ya salamana amani. Tuonane, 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 ngambo ya bahari, tuonane kwa furaha, uko shida iko mapo. Tuonane, tuonane, washindaji ya bahari, tuona ne kwa furaha, ukoshi daiko mapo. Je tuta onana tena na kusi Mungu wetu mwenye mtu wa uzima na yomi tuona, tuonane, hallelujah. Ukonga moya bahari, tuona ne kwa furaha, ukoshi daima. Tuona, tuonane, ukonga moya bahari, tuona ne kwa furaha, ukoshi daiko mapo. Je tuta onana tena na kosi fu Mungu wetu miongo ni mwa wa Kristo wa imba ho ukojo. Tuona, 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 moya bahari, tuona ne kwa furaha, uko shida iko mapo. Tuona, tuona, tuonane, tuonane, ukonga moya bahari, tuona ne kwa furaha, uko shida iko mapo. Waona wote katika makao mema. Tuona, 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 ukonga kambo ya bahari, tuona ne kwa furaha, uko shida iko mapo. Tuona, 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 washindaji, ukonga kambo ya bahari, tuona ne kwa furaha, uko shida iko mapo.
tano mungu tutaka ibishwa na ye wakara Tuona, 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 huko hukonga, boya bahari, tuona, ne kwa furaha, huko shida ikoma. Tuona, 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 hukonga, boya bahari, tuona, ne kwa furaha, huko shida. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Asante sana waimbaji, tunawashukuru sana kwa nyimbo nzuri sana ambazo mnatuburudisha nazo kabisa. Na mimi mpendwa msikilizaji na mtazamaji ambaye unatupata saizi, acha Mungu akubariki tena sababu na mimi umebarikiwa kabisa pale. Basi najua kwamba vile vile na wewe una haja ya kuweza kumsifu Mungu pale mahali ulipo nyumbani ama kwenye gari yako ama kwenye taxi yako. Acha tukamate wimbo katika nyimbo za wokovu namba 133, tuimbe kwa furaha kubwa namba 133, uabudu pamoja nasi na kumsifu Mungu kupitia nyimbo hizi pale mahali ulipo saizi. Karibu. Ufurahi moyo wangu heri nyingi umepata, sikitiko hii imekwisha, Yesu ni wangu nami wa sikitiko, sikitiko imekwisha, Yesu ni wangu nami wake, ameponya roho yangu yeye ni mponyi mwema na kwa roho mtakatifu. Haleluya. Anabatiza watu wa na kwa roho na kwa roho mtakatifu anabatiza watu wa Jina langu ni mbinguni, Yesu ameliandika, ni furahi ya Mwokozi hata milele na milele na milele na moyo ni mwangu sasa nina imba Mungu Baba ni furaha kubwa sana nina rafiki ni furaha, ni furaha kubwa sana nina rafiki kila saa, nimeondolewa dhambi Dark.
hakika nyimbo nyimbo za kusifu Mungu zinajaza mbingu zote moyo wangu unajibu amina Mungu asifiwe Amina Mungu asifiwe. Basi tunasema karibu kwa mhubiri wetu wa siku na Yesu mwingine ni Pastor Sami Kamalebo, karibu na Mungu akutumie. Nasema jambo kwa mkutano wa Bwana kwa jioni ya leo. Jambo kwa mkutano wa Bwana. Hawa watu wasiki. Mmechoka. Jambo kwa mkutano wa Bwana kwa jioni ya leo. Asante. Ninashukuru Mungu sana sana tena sana kusimama hapa kwa siku hii ya leo. Nimefanya siku mingi sana, mingi mimi nagonjwa. Nimeingia hospitalini, nimetoka. Hata nilianza kujiuliza mimi mwenyewe, njo siku yangu ya mwisho hii sasa inakaribia. Sikupata jibu. Nilikuwa nauliza Mungu, nasema Biblia inasema huwezi kufanya kitu bila kuambia watakatifu. Na kama unaona ndio siku yangu ya mwisho inakaribia, nijulishe. Najua kufa haiko bahati mbaya, ni kawaida. Kila aliyezaliwa na mwanamke siku zake za kuishi duniani ni chache, nazo zinajaa taabu. Tena iko na mwisho kabisa. Ukule, ushibe, ukue na afya leo, lakini kifo kiko karibu yako tu, ukilala nayo inalala, ukilamuka nayo inalamuka. Lakini nashukuru Mungu hata hivyo, katika ile hali yote nzito sana ya magonjwa, Mungu amenileta tena kanisani katika studio hii yetu ya Sayuni. Nasema jina lake libarikiwe. Sijue shukurani yangu naweza kusema nini, lakini nasema tu asante kwa Mungu. Kama leo tena naweza kusimama hapa kutoa neno la Mungu, jina lake libarikiwe. Hatuna muda mwingi. Nina masomo ambayo nitafundisha tangu leo jioni, siku ya ine jioni na siku ya tano jioni. Lakini leo tutaanza. Ni kusema ukitaka kunifuata vizuri na kujua na kuelewa nini ninasema, usiingie tu mkanisa leo na basi naishia pale. Siku ya ine jioni ukue, siku ya tano jioni ukue, tutamaliza na utasikia Mungu anataka kusema nini kwako na anataka kusema nini kwangu pia. Amen. Tusome kitabu cha Hesabu sura yake ya sita. Hesabu sura ya sita mstari wake wa 24, 25, 26 na 27. Hapa ndipo masomo yetu inapatikana kwa siku hizi tatu za jioni. Biblia inasema hivi:
Bwana nianzie hapa ku 22 ni vizuri. Hesabu sura 6 22. Kisha Bwana kanena na Musa na kumwambia, nena na Haruni na wanawe, waambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli. Mtawaambia, Bwana akubarikie na kukulinda, Bwana akuangazie nuru za uso wake na kukufadhili, Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Ndivyo watakavyoweka jina langu juu ya wana wa Israeli, nami nitawabarikia. Amen. Somo linasema hivi: sadaka na matokeo yake. Bwana Yesu asifiwe sana. Sadaka na matokeo yake. Mungu ni Mungu wa ajabu. Kama unaweza kusikia leo kanisa ziko fasi yote, wa Kristo wameokoka, wako Amerika, wako Ulaya, wako Oseani, wako Asia, kila nafasi wa Kristo wako. Mungu alianza na mtu mmoja, Abraham. Alikuwa katika nchi yao huko Mesopotamia, Uru ya Wakaldayo. Mungu anamwambia, utoke hapa, nitakupeleka katika nchi. Huko nitakufanya kuwa baraka. Mimi nitakufanya kuwa baraka. Kila atakayekubariki nitamubariki, na kila atakayekulaani nitamlaani. Tena Mungu anasema, nitakufanya kuwa taifa kubwa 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 kabisa. Watoto wako watakuwa kama mchanga wa bahari. Amen. Basi Biblia inasema Mungu, Ibrahimu akatoka huko Uru ya Wakaldayo, akaenda kule Kanaani, kwenye Mungu alimwambia aende. Na akakaa huko, akazala mtoto moja tu, Isaka. Isaka akazala Yakobo, ile habari tunaijua. Yakobo akazaa watoto 12, na baadaye siku zao za kuishi kule Kanaani, njaa ikawakuta, wakaenda Misri, na kule wakafanya miaka 400, wakawa watumwa huko. Baadaye Mungu anasema, sasa miaka yenu inaisha, murudie tena Kanaani. Mungu alitaka kuanza sasa kuwaonesha kama, nataka kufanya pepiniere, nitafanya shamba kubwa sana duniani, na hii shamba nianze na hii inchi na mtu inchi, na baadaye shamba itaenea kila mahali. Wakati Yesu anaenda na anaambia mitume, sasa mwende ulimwenguni mote, mhubiri injili kwa kila kiumbe, aaminie na kubatizwa ataokoka. Bwana asifiwe sana. Maneno ya Mungu hii, kutaka kufeka chemichemi ya kanisa. Watoto wa Ibrahimu ni wengi wengi wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati walikuwa natoka Misri kwenda Kanaani, wana wa Israeli walienda 70, lakini wakarudia 1600 wanaume tu, bila kuhesabu wa mama na watoto. Nikusema walikuwa matrua milioni inazaniwa, wakarudia kwao. Na wakati wako wanarudia, biko munjia, hii kitabu ya Hesabu iliandikwa, Mungu yuko anawaambia, yuko anamwambia Musa, ukue unawahesabia watu. Alimpa mara mingi, ukisoma sura ya kwanza, sura ya tatu, sura ya saba, sura 26, 28 na 29 mpaka sura ya 31, utakuta maneno yeye Mungu yuko anaambia Musa kwamba ahesabu watu. Basi Musa akakuwa anaingia katika ile habari kuhesabu watu, kuwahesabu watu. Na inafika wakati sasa Mungu anaona ni kweli hawa watu
wananipenda. Miriam iko mwimbaji na wengine. Watu wanaomba, watu wanafunga, wanafanya hiki na kile, lakini wanasahau kitu kimoja. Unaweza kuwa mwimbaji lakini uko na haja ya kupata viatu. Nyimbo zako haziwezi kukuvali, haziwezi kutia viatu kwa miguu. Unaweza kuwa muombaji, unajazwa Roho Mtakatifu, ni vizuri sana. Lakini una haja ya kupata pantalon na shemizi. Ni kusema Mungu alitengeneza kitu kimoja kizuri kwa ajili ya watoto wake, kwa ajili ya kanisa, kutaka kuwatengenezea kitu kizuri cha kuwaonesha njia ambayo wanaweza kupata vitu vya Mungu. Amen. Mungu hataki ukwe mvivu wa kungoja kulokota vitu yake. Bana, Mungu anataka utumike, ufanye kazi. Na kazi hii ambayo Mungu anatutakia sana sisi watu tuliookoka, tulioamini, tuliowekwa wakfu kwa ajili ya Mungu, tuliotengwa na dunia, tukatengwa na ulimwengu na kuwa watu wa miliki ya Mungu. Biblia inasema ya kwamba hawa watu ambao waliamini Yesu Kristo wamefanyika kuwa watoto wa Mungu, ndio wale waliamini jina lake, waliozaliwa si kwa damu, si kwa mapenzi ya mtu, si kwa mapenzi ya mwili, bali kwa Mungu. Mungu anataka kuweka tofauti katikati yetu na watu wa duniani. Mungu anataka kuweka tofauti wale ambao wamemwamini, wamemkubali, na watu wengine duniani. Siye anatutengenezea njia nzuri ya kupata viatu, kupata maisha, iki na kile. Yote kwa katika mkono wa Mungu. Alafu anataka utembee namna gani? Kwa njia nilisema sadaka na matokeo yake, ili upate kitu kwa Mungu kabisa kabisa. Mungu, Biblia inasema haiko mzalimu. Hata naweza kusahau kazi yetu? Hapana. Sikwambii kama unaimba unafanya mubaya, pa ni mzuri tu. Lakini kutoa sadaka ni mzuri zaidi katika maisha ya imani. Tena Mungu anataka ya kwamba wale ambao watatoa sadaka waifanye kwa hiari, moyo wa kumtolea Mungu uwe ndani yao, wasikie ya kwamba wanavutwa kwa Mungu kwa njia hii kuleta mali yao kwa Mungu. Usikuna ngoe wakwambie tunataka kutoa sadaka ya shukurani, tunataka kufanya hiki na kile. Hii mambo ukuna itengenezea kwako, kwako kunyumba. Roho Mtakatifu kwa pale atasema na wewe, ipo nenda ukanisa, wende na imakuta, utatoa hii sadaka, utafanya hii chakumi, utafanya hiki na kile. Unafika, unatoka mwako mnyumba, umetengeneza mambo ya sadaka kwa hiari, bila kushurutishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Biblia inasema ya kwamba Mungu alikuwa anapenda hawa watu sana. Akamwambia Musa, hawa watu wakisha kutoa sadaka. Anza kusoma sura ya sita mstari wake wa kwanza, utakuta pale ukifika mpaka ku mstari wa ine, utakuta maneno ya Mungu inajaa pale. Inasema hivi: hawa watu ambao wamekusudia kwa hiari yao kunitolea sadaka, Biblia inasema ya kwamba huyu mtu atajitenga na divai na kileo. Amen. Amen. Huyu mtu ambaye amejitenga kwa ajili ya Mungu, amewekwa wakfu kwa Mungu, wakati anakusudia kutoa sadaka zake kwa Mungu, kwanza Mungu anasema ajitenge na kileo. Amen. Akili ya pombe
inatoshaka mtu mwakili normal. Pombe kuna furaha yake tofauti ya kufanya dhambi. Pombe ina tofauti, ina furaha yake ya kufanya dhambi. Alafu mtu wa Mungu anapaswa kuwa na akili timamu. Biblia inasema tufurahi katika Bwana. Hapana kufurahi sababu ya pombe, hapana kufurahi sababu ya divai na vileo. Unaweza kutolea Mungu sadaka kama uko mlevi au wewe unafanya nini? Haujue kusudi la Mungu, uko mlevi. Mungu alitaka hawa watu wawe wametakaswa, wawe wamewekwa wakfu kwa ajili yake, watakatifu wa Mungu, ndio wafanye kazi ya sadaka. Ni mzuri, unaweza ingia kanisani unalewa, hata unatoa sadaka zako. Biblia inasema tukule hayo bila kuuliza uliza, kwa ajili ya dhamiri tukule tu. Ukiwa mbaraga, ukiwa na mwenye dhambi yoyote ile, ukitoa sadaka tunakula hayo. Lakini hapa Mungu alitaka kusema, ana maneno sita anaambia hawa watu, mtajitenga na divai na kileo. Huyu mtu hata kunywa siki ya divai wala hata kunywa siki ya kileo, wala asinywe maji yoyote ya zabibu, wala asile zabibu mbichi wala zilizokauka. Siku zote za kujitenga kwake asile kitu chochote kilichoandaliwa kwa mzabibu. Amen. Mungu anataka ukuwe na akili ya kweli, akili nzuri. Kama unafanya dhambi, unafanya dhambi na aulewe, akili zako ziko sawa sawa, unaenda jenama. Utaenda jenama vizuri kabisa. Kama unaweza kuwa mwizi, unatoka mwizi wa kweli. Unatoka na akili zako zote, unakamata bunduki, unaingia mnyumba ya batu, wala ukiona lufuranga la batu hauwezi kuluacha, ukikuwa mzinifu, mwasherati, hiki na kile. Ukikuwa naifanya na akili zako ziko timamu, hauna majuto. Huna majuto. Uliifanya kwa kusudi. Na toba ndani yako kuingia haitakuwa vyepesi. Utaenda jenama. Ndio maana Mungu aliwakataza wasikue banalewa. Atajitenga na divai, hata kunywa siki ya divai. Huyu mtu ambaye amejitoa kwa Mungu, amekuwa muamini, hata kunywa. Batu wanapenda kusema bulevi tu njue na katazo, bulevi tu njue na katazo, usilewe tu. Hapana. Biblia inasema hata kunywa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mlevi mwana nunua chupa, sema si bo, hii moya tu sitalewa, niko na kata kiu. Zambi ni uasi. Kutokuamini, kutokutii Mungu ndio zambi. Biblia inasema usikunywe. Wewe unasema uko nakata kiu, unataka kukuja chupa moya. Ulishaanguka, unaasi neno la Mungu. La zambi ni inikite. Kuacha maneno ya Mungu na kutupa, na unaanza vyako. Ufanye ya mingi, ufanye ya kidogo, zambi ni zambi. Amen. Amen. Hawa watu Mungu anawaambia, mutakuwa munatoa sadaka. Ukisoma sura yote ya sita, itakuelezea vizuri jinsi Mungu alikuwa amewapa mwelekeo, mstari mzuri wa kufuata ili wakwe wanafanya sadaka. Na kule mwisho kwetu tulisoma kusura sita na mstari wa 22, Mungu anaambia Musa hivi. Mungu akanena na Musa
na kumwambia nena na Haruni na wanawe waambie hivi ndivyo mtakavyowabarikia wana wa Israeli mtawaambia 24 anasema Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Niko natafuta mugisho. Nitamwambia asome hii maneno. Na wakati tunaleta sadaka kwa Mungu, tukileta cha 10. Akuwa natamka hii maneno. Pale ku 27 inasema, Mungu anasema, ukiwaambia wana wa Israeli maneno haya, nitawabarikia. Wakati wanaleta sadaka zao kwangu. Bwana Yesu asifiwe sana. Usiku na tuombea vyako vya mawazo ni mzuri na lakini hii ndio maneno mzuri yenye Mungu aliambia Musa. Waambie Haruni na wanawe makuhani wakati wanaona watu wanakuja wanatoa sadaka, wanakula migulu, wanakula kameme za mbuzi, wanakula mikono kisha ile yote kishafanyika waambie Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana asifiwe sana. Ukisha kutoa, njoba kuambie Bwana akubarikie na kukulinda. Ukitoa mbuzi yako napatia mama mko wako, atuseme hii maneno. Iko rafiki yako wena mama mko yako, ulimupa mbuzi. Anakula tu na vileishia pale. Ukiona mtu mwego anapita unasikilia, unaweza msikilia huruma, ukienda msoko waandikape wako wanahitaji hiki, wanahitaji kile, ukiwapa nao ni tabia mzuri tu. Lakini hatuyasema maneno haya kama makuhani kwako. Biblia inasema wale watu ambao kwa hiari yao, kwa moyo mweupe, kwa moyo mkunjufu wamekubali kutoa walivyo navyo kwa Mungu. Haruni na watoto wake wanamwambia Mungu akubarikie na kukulinda. Nini baraka? Baraka ni matendo yote mazuri makubwa ambayo Mungu anaweza kufanya kwa muamini aliyekubali kutoa sadaka. Haya matendo ni mengi sana Mungu anatutendeaka. Mimi nakwambia hapa niligonjwa muda mrefu kabisa. Na mimi nataka kukupa shauri. Kama una wakati wa kumfanyia Mungu kazi, fanya ile kazi, pamoja na hiyo sadaka zako zisikose. Pale njoo Mungu anakuambia hii neno. Mungu akubarikie. Maana yake matendo mazuri, matendo yote mema Mungu anaweza kufanya kwetu njo baraka. Mtu anaweza zania tu baraka ni kupewa pesa. Lakini Mungu akifanya ufanye miaka 3 au ingie hospitali au kunywa hata comprimé, unadhani Mungu anakupa mali ngapi? Pale kwangu kuko mjukuu wangu na mtoto na mama yake, kidogo tu alipata kahoma na mama yake mimi naona sababu iko sababu inaanza kutetemeka. Mimi namwambia shuka kwa hospitali. Anaenda pale alifanya 20 ya 30 minute, bado namwambia alipe 26.5 dollar. Mtoto kidogo anaweza kuwa na miezi fulani. Ukiniuliza mimi mwenyewe nenda panzi, nitakwambia ukifanya miaka 3 wa ugonjwe, Mungu anakupatia vitu. Amen. Mungu anakupa vitu, unapaswa kuwa unashukuru Mungu kila siku. Unamwambia kabisa, mimi nakushukuru Mungu. Sigonjwake. Wewe fanya hesabu ya makuta kule panzi, utajiuliza, njoo hivi, njoo vile. Na kama utaki urudie kwako uende kufa. Ataba, na muna vita kule. Bata kuambia tu hizi njo frango talipa na unalipa.
Alafu Mungu akikuokoa, akikutosha mwa ile hasara ya magonjwa, anakubariki. Bwana Yesu asifiwe sana. Siseme kutokugonjwa tu. Mungu akikupatia franga uko nalipia watoto yako masomo, mwa inchi yetu unabarikiwa. Mungu akikupatia bugali, si unaona bugali? Unazali kwa michezo. Mungu akikupatia bugali kila siku ukule hayo. Mimi naambia watoto yangu, mimi Mungu amenibariki sana. Tangu nimezaliwa siasikia njala na lumaka aye, na sikulala njala. Na we mtoto yangu uko hapa uyalalaka njala na usikia na we njala. Usingoe tu nikupe makuta, ile fete ya kukupatia chakula kila siku. Shukuru Mungu kwa ile. Amen. Maisha, mwili, Mungu anatuokoa na hasara nyingi. Unaweza kuwa unapita tu, mtu mwana anakuparamia, na mnaanzana naye maneno, na mnaisha fungisha, mnaanza fungishana, mnaanza ta kuparke. Ukifika kule kuparke, hakuna mwenye sheria kule kuparke. Na usiseme wewe ndio unataka staki. Ustaki, bakustaki mbele ya watu wa mahakama, nyie pote mko sawa. Franga zako zinapashwa kutiririka sana. Kama unaona Mungu anakuepusha na maneno, itu maneno, oh yenjo alianza nichokoza, oh yenjo alinifanyaka hivi, oh yenjo alinifanyaka vile, yako ile. Ukiona Mungu anakuepusha na maneno, Mungu anakubarikia. Amen. Matendo mengi mazuri, makubwa, mema yote Mungu anafanyaka kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wake. Hii ndio inaitwa baraka. Kuna Biblia inasema jua anaweza kuipatia watu wote, mvula anaipatia watu yote, busiku nyinyi wote mnalala, mchana nyinyi. Ile yote ni upendo wa Mungu tu. Lakini kwa watu walio okoka, wale waliozaliwa mara ya pili, Mungu anaambia Musa aambie Harun na watoto wake makuhani, wakwe wanaambia watu, Mungu akubarikie na kukulinda. Bwana asifiwe sana. Kukulinda. Wenda angalia benjetu hapa duniani, iko kule basoda wa mwa wananzia hapa mpaka kule na mabunduki, bengine kule mbele na mabunduki. Lakini hata hivyo kifo ikitokea inatokea tu. Basi kifo inaogopake na mabunduki, inamchomokea tu mbele. Na mimi najua rais mwa alikufa alikuwa mai mai. Alikuwa anaingia mubiro na tosha manguo yote, anaingia butupu aseko mai mai. Mule mule alipata ya mshingo chini. Lakini sisi tuko na garanti. Hatuwezi kufa mbele ya siku zetu. Wachawi wainuke, wafanye hiki na kile, wamajisien wafanye hiki na kile, walozi watumike. Biblia inasema Mungu akubarikie na atakulinda. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunaachia pale leo, muda wetu umeenea. Siku ya ine utafika, tutamalizia ile mstari ya kwanza na tutaanza mstari ya pili na kuendelea mpaka gisi itaisha. Lakini uchunge sije yetu nasema sadaka na matokeo yake. Ninataka kushawishi moyo wako ugundue, ujue siri ya kupata ni kutoa. Amen. Mungu atubariki. Amen.